Akili. Let's learn how to care about each other. Wiki iliyopita, mwalimu alitutangazia kwamba tunaenda kwenye maonyesho ya mbio za mbuni. Yeah! Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kwenda kwenye mbio hizo. Nilikuwa nazisikia tu. Nilitamani sana siku ifike haraka ili niende. Siku mbili kabla ya safari, nilianza kujisikia vibaya. Koo langu iliuma na pua iliziba. Ah, jamani! Kwa nini naanza kuumwa kabla ya safari? Nilokuwa na hamu nayo sana. Niliogopa kumwambia mama kwa sababu angeniambia twende hospitali. Na mimi sipendi kwenda hospitali. Na daktari akiniambia nisiende tena safari je. Nikaamua nisimwambie mtu yoyote. Nilijua ugonjwa utapona wenyewe. Asubuhi ya siku ya safari, mama alikuja kuniamsha. Nilikuwa na joto kali na koo lilikuwa linauma sana. Mama akaniambia nisingeweza kwenda kwenye maonyesho nikiwa nauma. Inabidi tuende hospitali. Daktari alinipa dawa, akasema inabidi nilale siku nzima. Kuwa na huzuni sana kwa sababu sikuweza kwenda kwenye maonyesho. Lakini nilitaka kupona pia. Mama alisema nilitakiwa kumwambia nilipoanza tu kuumwa. Ningemwambia mapema ningekuwa nishapona na ningeenda kwenye maonyesho. Akili na Meli walikuja kunisalimia baada ya safari. Walinisimulia kuhusu mbio zote za mbuni. Nilihuzunika sana kukosa mbio za mwaka huu. Lakini nilifurahi kwa sababu nilikuwa najisikia nafuu. Ni muhimu sana kuambia wazazi wetu tukianza tu kuumwa. Wanajua jinsi ya kutusaidia ili tupone. Nina hamu kwenda kuziona mbio mwenyewe nikishapona. Akili. Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.